Thank you.
محمد ريفو هدوما كيمانس نمزو هاتو شك نعم نمزو هاتو ياودا فوني واتو بنا بابا سادة نعم نمزو هاتو ايرو Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا، والصلاة والسلام على خير الأزواج وخير الناس نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن ميل الرجل إلى المرأة والمرأة إلى الرجل فطرة، فطر الله البشر عليها، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله. من هنا لقد أرسل الإسلام قواعد هذا التلاقي، وعصم هذا الميل من الانزلاق في الرذيلة، فوضع قواعد النكاح ورسم المنهج القويم الذي يعصم الزوجين ويسول المجتمع. كوزي تنوى جتكف kwezi mabamana wahensia hatu mahundabati mlobanu mabamana wa zamani na mabamana wa leo kwezi maulamau na mafundi kwezi wazewa hatu nane mashababi kwa mayaleo na maudhu kwezi wa Islamu wa tukufu ngamu mtosoni heze tosa za kislam tosa za hoa nduwa beboni na insha Allahu ta'ala garijoka miangoni mwa nduwa beboni ridoha ambaze tosa zinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi na Islam kwezi tango risamani habani wakatiri lonuwa unu hema jilis ya bwana arus Muhammad Abdu Usufi
ikao yaujulhania hasina labao mgombe Muhammad Abdu Usufi hazala unumjini haaya wamahashihwi na majana shenda na mengo mirandaru na shenda na ya hazala waharumale daho na isoleni basi manele daho na saadani sini mamvuli wa heka adila ya inavambengo wa parao tena wa zazili nane vini harusi wa hae nikao hazala nimse mani manze uharuma ledaho laibu juu sini mamfuli wa heka adila ya inyamakono wa mikuduni kwezi njaza nikemle yone mana ni maleshe yaoni ye barnamaj ya baanga ya majilis ya bwana harus Muhammad Abdu Usufi ngani tusomewa aya za Qur'an wazima na wanazicha na waini ye mzima majumua Yusuf Muhammad ewabili ilzam Mahmud baada ya humarjonduga imawaiva bazima na al-doktor Muhammad Yusuf baada ya imawaiva balijusomewa wasila tushafi nebake ya anani balijusoma ni Sheikh Salim Mwini Hamza nebake ya labili ni Sheikh Muhammad Tahir Ali Hamad baada ya imawaiva Gari jaure mewa kasida Ijaure mana uheziwa Nelechama Na hunu mjini haaya Khasa dumdaya Wazidilkhir Waparao dowana Wahumdaya wazidilkhir Bana he kasida Gabjumpara mze wahagu Abdillahi Asmani Ali Yejabo sheye Yemarahaba Bada yago Hilahwa Yoka na mke wanono haunikiwa Owalima Basima na mze wangu Abu Bakri Madi Yusuf Hata mpakanda yabo Varjona na usiku wa saya Na usasamaha Ikati jasi kweze Bani manadamu Lazima ndopesa Na nika mjongi samia upanyindo wazi wangu Na nile na fundi wangu Na nile wangu wangu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh القرآن Yeah.
Yeah.
nani mjiwa haayani hama mfune chanani ngazija yotipia kwezi tengo jitukufu heze daraja mnyezi mguya mnikani reza dini reza dunia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu hakikata wananongo njema ekambuwe haumatewela dini la tanganya emabea yontipia ekambuwe shiwe kurani ya mnyezi mungu Yeso mao hamade na mnaika ono yesisa Baba mesishi nga zidagi mwaka urunguwa uwa urunguwa wamba mfa umekariwa Itota uladimu amari jema nundowe fadihareza Hauke Kur'ani ina Tsangalaze mtsananta zahema jinsi yanu Njona mnusi uho Leone majilisi ya mwano natu wa namusi uo Shama mtipi ya kulaudhu ni Rabbi Falak Watoka ntiwa lekeza wa ishinia Mwangala wanaziwa na hivyo wakasume Kurani Shama mkena niwere saraja manu itowe suna Hauke mwana yatele manu Hani munguzi zababi Nanda wa yaune sabana harusi Nanda bibi harusi Shanga njomwe njadizani kani mazima ni mwambe nuka Walu Muhammad Abdul Sufi wali wa infa umeda amu haukawa ni mjuhu wa mrakodo Mbengwe si wangasija haina mru hahane mziazo wa tamfa ume haukana mfumana mji ekawe tinfa ume wada ngamo mfumana mji ekawe tinfa ume wada Ngabo mzeye, izozo ntipia tatibu, zoto kawafo umewezi. Shawa njuhu wako mkwodo, ikawa newa zeyaza mbezaha. Tatu andari jeneta areke yobo muhamaduti yu hausiu, shana zirizirati hatelfu mbili, baini mbuwa mwezeno mwezeno mfu mbili ya umi kwa ambami za mkatili yoshene, mwezi ya tijuambari mbengaye ihazaha. Sha izo na kanza ni mwone se Bana hamu siwa iwe njomba hamweche Ikao Tizunguni ya makani mayoro mwoza ili nivunguze Hawima wanuni mbrongoze ni wasipika weka unadhimu Mide mwa mohoro Tihundu makani mamaro ya shingazija Ni mwambie nenakna yangu na wana harusi Uka osipalawu Zintuzi za hapa Zipishoro hamtuzi Hapa jihare kwa kumuni kwezi. Henge ya wana linjie, hafone sababu inemna ya dola, haumaze aleka awa na wanudo wazitende za wazisoma, ili mtijoka mle, haukanga wanzo wantoro de mahala ya hude mbundo wa sumisha kwenye kwezi. Nesu mbu subahana huwata, haka hanzani wanese namna dola ya Ijeke na wanudamena Haroka ya ayuha nasu Yeni wanada Haroka zwa wanada muwazipi Abaka ndana nesoka Ranguha ya muhaka mtume Muhammad Yenzia ya unora yonzima Lutamu mme ya lole mnumche Shake na porokiri Manama lole mana mme au manamisha lole manamisha Yone mana yanda ya ayuha nasu wanada unyotipia ranguho la adamu hata uwasili mtume Muhammad eshanyelisho yeda ya yadangasu taku rabbaku na mre mguwa hani abu haka handaya unesoka haina doona ya washiha haura mnozi mungu yoto kana marunda mena kwa Uka jemtaze yaza wana hausuo Hata menubo mahu Bahisi hamoka Ngarimirao mbuna lote lijuu Hamushe ralima Rilera mungere beralime Haukeina mbunu ya mirayao Yetu unabailu hali Hawashi ya wahemba kawaba na hausi Ya wabauka hena kujo
masongamano yale. Iyo demana mwanaoka, zenje maizo zizama runa. Eka mwanga zinjama kanje na kazi wano, haukazo masiro wana aoma juhuhu wakana abuhu na swaliha. Akamba baha wangumena. Shabi, zembizo mwona, wana taziru wazira ton, nizira ufra. Zenje nazo kazi wano. Ima ziwasiro wana, au ziwasiro wajuhu, au wajuhu wawo wajuhu. Shambi, zoto wakinea zifanyaba. Hebe wana mnezi mwe akamokeni ni, ya ayuhanasu tapo wapako, na mrengu wa hanyu. Ekanga mfanyanga wala, neke hadini. Au kama ndo mamiani hadisi, wake ya mrupa wafutaili, habariza sura hii kwanziani. Wala fubaini haba sura hivuka, era mwalola hata mpaka na basanga sina mahamiga, hamaka sina mahenshiri. Njaparo yonambi za hemza de uwo. Wala njaparo misha ya rongwenai, usiku zimanda wala ashidana, namine namisa. Hamezo mafanya nungwa hivi, hamba wosifika wema na mshe uwo, doya jauda honika anguu, simina swalira kabini. Hodore salamu timunuma la wahenge unimboni, muswali. Na mishi yao basi wangazinja awa nungusu. Wohama bana harusi mra mungu, deya tanganyela asirine ya buhurine magali minelaecha. Safu kareza masihu wende bana harusi mra mungu. Shautura mungu yeka swali hata. Bahimwa wasipia hema shuhuli ya hale, haswalira kambili. Rahemu msheha mdungu haswalira kambili. Wala mana msheha hini hafutu. Hama bauka nami izo wanzao nizifanye izo toza na zitawe. Hama wahu zisanongo njema. Neka ushingu zizingara. Awali yo dali nukaya. Dali joa hendo soli. Yote mana ya ishiye na ye. Maheshi ya kamili ya tuonata matabu na mpoi wa shiha haura mungu. Wede nani mnezi mamoga itaku wapapo na mreye mnyezi mungu wa hanyu mtidiluwa wanwazane. Na mre mnyezi mungu mbrati rege mwana hamelo kaya ilata malolo iya ya muze. Na mre mungu baze nola zimu ngela diwazi wa shiha mnezi mungu. Itaku wapapo mwiladi khalakako min nafsi wahida. Hamunguniha roho nzima. Lekalina nafsi wahida. Yohukinishi hamu amba nafsi wahid. Shimana ya kautilwa yete ilio nesoka. Mnezi mungu subhanahu wa ta'ala hatukuza mrumzale na mnegao kena ukiria lolwa watino kawa mwazijua. Enge walimu mira wangoo silamu koja tukuza mrumzale izo drago. Auka mnezi mbaba minafsi wahida. Hamunguni hanafsi mzima ikawa nafsi hiyo yija kakalima la mrumzade. Narijuwa ukaya adaluwa ya umwa amweza tarehi umwa namahe wapada mwena mshe mwawane wa umwa mrumshe bahiwa ya maruha ya onola mrumzade ya ukala jiza na umwa tatu hawa hatuwa nisoteha inio nisotaya. Mrumbe huanza mbunzale iyonongo ya gharizi ya rambu aswili shange la dimweke haura mungu na andeze lola. Takuro baku milani khalaka kumi nafsi mwahida wa khalaka minha zaujaha. Harudiwe umba adamu hauru hawa. Eneyo demana wakamru ya kaufasiri yango kena ekama mungu anyama. Opa da mwana mshe wa mba mwana mshe ula wa mrumbe. Enga wa mihenu siku mito jolo na ta mpakatire jego mwanyama wa mgomba funi. Yebale ya hama minafsi mwahida. Wakhalaka minhaza ujaha wabatha minhuma rijala mkathira mwa nisaha. Ije nafsi hiyo wabatha. Ije towa wanawe nji.
bahiye dalili okana mpulanije yoge khajifoye imia mnezi wa haufanya nidhamu ya unadhimi shauka baada mahamili au miraru shahozia awango khajifu izo mnezi mbuya haba baada waba wabatha minu marijala kathira wa nisaa wadaku allaha aladhi tasaaluna bihi wal arham na mnezi mungu mzi maasi harumano goza mbeona mnezi arhamiza halu mzi zunguwe amono mama miyakumla adhimurime ukamnugu tolo ola ya arhami wa malale fitina nila kuwe mtenu mche oyu rahewa la nuzema na mche nila nila kubinza mkune oyu yele wataku allaha na mnezi mungu mzi maasi harumano goza mbeona nane ni arhami ena fitina ya mnumne na mnumshe na mnyatrawe mwaransi wawo wawo wajisinge etamono kazenu mwongi zonziro mnezi mwari rungu za haruma ayani rajime fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yone mana mnezi mwe ayayini ya vubu wa takwa hata kalodamu ilia sinsi vyoka rungu za lola zimrogo nziro mchilozo noka zimrogo nyangu sha rane jatimizi au hauka zamani hela mimoni nikeru mjomba ango wa suya uwe ni mwanda ukatulilero bale binti wa hoi wa imana wa haji mzemu mahali mwanzi ikao haina mrikao mwore mwamathari harumwe hamafu ya tuinu yeto amezote madama za zanda kao mimo mwore mwa nuwaparse bahati na mkalati sabari au haka mazari wa mze wangu haka mdobina yao wela uya bahimena mwaka tulile roho bawa nuwamrikao utofzika rasiri wa roro au kawa ya mwana hamusi waparo kaya mru mwana hamusi halola waya lola usiku yafanye lola hila hatoba la mwana wankuhu kendo dago mwamasihu embange numa o embange numa o wala bibi hamusa mamza joka mamza ya kutina mwadara au wakamuni au wakusubara wakumana hamusa embange numa o wala mdazato saharu mumbrani yeka mtina badalo hiyo eza marini wana harusi ya mbage mumao amesende mika tene nyama ya mjua hata wasu muhi wale wana harusi ato mbaba tibon ya mbonoma mwede wala kika harusa ya kuchona le doini wala bibi harusi ya nama mdazoka asha wale wale mbaite jaka muuma wala kawusa wala mdazado sawa wala wana harusi ashelewa acha wala kajaka mwane shaya wala kahusa wana harusa roha wala mwazo ya sole ya buhuni wala wala mbaya usa harudare joda honamba rambu matu sitiri wana usa fakadhali kenge tino wanga na mke wana nabaga mwendo mahituni ya bawa johu sitiri nane kambua mzo wange wanga makamati mbudu wa zituwa na huamba nuwa Mwenyezi Mungu yajeniye dola yinu itibu haheri. Mwenyezi Mungu yanike maunda ya hundunia ila akhira. Mwenyezi Mungu yawalinike wana wema wajohu juza iraya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu yajeniye dola yinike sababu ya utia mvu tena zeka bila zimu zombili nano mjuru tsadalero rororono. Mwenyezi Mungu yaendese hule nini mafitini. Mwenyezi Mungu yajeniye hekwati ya rabbil alamin ikeleena na ya rabbi yalilowomba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama dani kazoban etati letsenga mduwa sulimtobahamu bawene wenodahon wene yambamile tsembabi wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا الله
تكون بها عنا يا مسلم الراضيه
أدلاء على نهج الطويل رحيما يهدون الورى والمرابية برهمة كرحمة الرحمين بصدر المسيح محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله. Thank you.
Thank you.
وأنا أقول لك
kiliyo ya dawa hiyo ni kabila yenye mpambe hiyo mjomba wetu Alhaji Mshahu wetu mzee wa sheha hadumu ali atacho ali masuri adamu leo ni kabila yenye mpambe wa kuduni ikawa huko kingi wao ni Asman Said Adam ikawa mbada wa mila wa pebinti wa madi mwanze na Ahmad al-Madi wa sheha na Said Ali Abu hikubali ya nakaya hundu wa dada ikawa hundu wa watikilizao uskwale hundu harima nitibili wa yungwa na wa jomba makamu ya wajomba na shirichu wangu mzi wangu Dawdi Mamed Mwanze na Abdomadi Mwanze na tozi lunga ya kumbi ebege haishwa wajiwa hai wazima ni hamambu wajini mwambuli wa tanga watekelezao imaharada hao na mzaze sana hasa hao hena mbano wikao ichikwezi wa chiri mbata hul sama nana wei ni wandasi mbaheshi wa tashinu kuha hujuhu mbata hul sama kwezi nga mkazo yao la iti ya jahamu sha mundo uliyo nga mjuhu na natena isha abu hao sha kabila yao nga mjuhu para mzee wangu Abu Bakar Mal ya jaya towe uwanima hukawai mwana wami ya pesi karibu marhaba ahunganisi zaizo kaulo zangu za mababan salamu irewa katulile salamu ya satela imala kupara imbaba uloso asmana saindu wa saindu adamu ya ajia kekeleze wa lima wa hila siti hawkara zile ufumbi irakaniyo siwa haya rilio wa lima wa hatu obonge leo kekeleze wa lima wa hila sija iliri chusu yao kwa Muhammad Habu wa Habrosu rabule tarehi ya leo obahanu yobanu sambao o wali maunwe roha nge mtu mzima wake gazita nga msamonu rabule tarehi o wakatinda unu o wali maunwe roha Muhammad Habudu wa Habrosufi nge mtu mzima wake gazita lo mjitu kufu kapitali hatu ya tujiningoni Lomji mtukufu wa Mohoro. Lomji mtukufu wa Batu Harume ya Mahama. Lomji mtukufu wa Mtakaju Harume ya Mahama. Bimani, Mtakaju ya Bimani. Lomji mtukufu wa Bangwa ya Mitsamiu. Bangwa Nisa. Lomji mtukufu wa Zahani Doi. Lomji mtukufu wa Jomani ya Mwembuli. Lomji mtukufu wa Tsorale ya Mwembuli. Lomji mtukufu wa Osibo ya Amafu. Lomji mtukufu wa Marapa. Laitama. Lomji mtukufu wa Mangara. Lomji mtukufu wa Bibafu ya Amafu. Bibafu ya Amafu. Lomji mtukufu wa Dibani. Dibani. Lomji mtukufu wa Benini ya Amafu. Lomji mtukufu wa Babani ya Amafu. Lomji mtukufu wa Mirebani ya Amafu. Lomji mtukufu kapitali ya Atundaleni ya Amafu. Wa maana rasuli na albalagu mubin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
راه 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 واتقول لها الوسره جنبك